kilometer lefana. I should know it's to be my world. My beautiful designer. God bless you for changing my life. Oh, like she wanna call me, oh baby. Halo. Samahani kwa kusumbua mke wangu. Nakuamsha. Usijali mke wangu, kuna mpya gani? Hakuna jipya mke wangu. Ila nitakujua vipi kuhusu swala la uhamisho. Nimefikia wapi? Nimekumbuka sana. Na nimpoke sana huko nilipo. Usiofu, bado naendelea kupambania. Hivi karibuni nitapata majibu. Hata mimi naumia na upweke na nimekumisi sana. Sawa mke wangu, Mungu atusaidie. Nakupenda sana, bye. Okay. Vivi mpenzi, kuna tatizo?